kwa kuonyesha kwamba hakuna kitu chochote tunaogopa. Jao ya hii maandamano bwana Ruto asikie. Polisi hawataweza. Risasi hazitaweza. Jao ya maandamano ni uga ifanye nini? Uga ifanye nini? Leo baba, tumeona wale watu ambao wanaingilia mali za watu na wale ambao wanafanya maandamano ya amani. Sisi tumefanya maandamano ya amani, wao wameenda kushambulia shamba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kule. Nani ndio wakora? Jambo la mwisho ni kutambua maseneta ambao wako hapa. Nimemwona seneta